Kwa nini Andrew Kibe amevaa hivi wapenzi watazamaji? Hii inahofia sana na watu wengi sana wameweza kushtuka ikiwemo content creators ambao bila shaka walikuwa wameenda kumchukua pale airport. Andrew Kibe mwenyewe hajaweza kuongea. Na maswali ikabakia kwa watu wengi sana zaidi wakijiuliza kwa nini Andrew Kibe anajificha na ni kwa nini Andrew Kibe hataki kuongea na content creators. Kibe.